Ladies and gentlemen, the superstar DJ kama kawaida wewe utembea kule mtaani na make sure unawaletea guest moja mnoma. So leo nimetembea kule mashinani. Nimekuja niko na nani? Phelps and 5 hapo. Tukusikii bro. Okay, majina yangu ita Phelps and 5. Bada tukusikii bro. Uwezi kuwa mbigi mashinda kimwili na uwezi toa sauti. Majina yetu nani? Kenya mzima na coach. Majina yangu ita Phelps and 5. Toka Meru. Nimepatana VDJ Jones. Mimi nalikuwa tuseme aje. Idea yangu kutoka kitambo like. Niko na mwatch nikiwa high school. So like nimefurahia kumuona. Karibu bana. Karibu kwenye show. Nimefurahia sana. Nimefurahia sana. Ngine ungejua tu. Hebu ambia wa Meru umefika kwa superstar. Bana. Waambie kwa Kimeru. Vaita yo nishafika kwa Kenya. Kwa VDJ Jones. Vaita yo. Vaita yo. Ko no Kenya. Ko Kenya. Ko Kenya. Kinyere. Ni Kenyere. Kinyere. Tu Kenyere. So umesoma kutoka Meru. Unakaa kwa mwili unakaa mkubwa kwa sura unakaa mdogo. Ni maumbile. Yeah. Kwa shule bado? Beta alimaliza shule, nikaingia usanii because ni kitu nilikuwa napenda kufanya ni kwa like ndio kutoka niko mtoi. So niko napenda music sana. So and two nikamaliza 2 form 4 so I niliona like kuingia education nikaona let me follow what my heart tells me. Anyway, yeah. Rangu na mbio. So mimi nikaingia direct kwa muziki and I then call bale nimefika because na shukrani sana kwa madhe ya mimi support. Yeah. Na maombi yake mzee nashukuru. Madhe ndio nani bana? Hebu msalimie. Mzee mam ni Torel Kananu ako hapo Meru makutano. So like na appreciate sana maombi yake. Mzee kama si maombi singekuwa hapo maombi yake. Kila kitu ni God mbele. God kwa kila siku. Yeah. So mimi na appreciate sana mazungumzo pale yako. Nashukuru hiyo effort ameni show like support na jukwaa na msana ku support. Like when you fail because you're trying so hard in your life. Yeah. So me have to say thanks so much. I love you so much na nakupenda sana. Yeah. Wewe sasa ndio ufanye muziki unafanya gani? I just do some bits of jobs. Hapa na pale but most of the times mimi upenda ku record na kufanya ma audio kuandika. So najua nikipata creation ya kitu mimi just naandika nenda naandika like mistari ama na kwa tu na idea like I just write but most of the times I love to do music because that's my passion. That's how nilikuwa nimeita juu hiyo stuff. Kwa wale mtu anakuwatch na juu kama unaimbaga hebu tugusie kamoja. Mimi na zakuroga ni anza. Kasma ni vaite mrume yo. Yo. Kasma ni vaite mrume yo. Yo, nilibaki hiyo niko na njiro ashiko na wote ni form. Mute kislo. Aha, kumbe wote ni mamboche. Usaka form. Niko na mguna wili wa tatu hot. Uza mapacha we. Uwezi no cheki. Soko ni jafu piga roo. Wacha ufala tumia kondiku. Bana, yo. Ni vile tu na shindo sauti menda. So, kukura una sauti ba? Turudia tena. Oso tu lakini ndakawa wange ujama wendaka na mwili nzi ya sauti. Sawa basi, kaya tuwanzi. Ama malume, doko kuja kula bro. Nisha kula. Mekula? Nimekula. Kwanza kabla tuende kwa mambo ya muziki sana. Government, county government of Mombasa. Iko imeban MOGOKA kwa kuingia wa Mombasa. Okay, unajua, okay, venili nilisikia asumi. Yeah. Mombasa people wali kula MOGOKA wakawa lazy. So hiyo kitu ikawa lazy. So unaweza ingia kwa shop like kuambia msee nataka hii stuff anakuambia na kwa shop nyingine. Yeah. So ukakuwa na ile like MOGOKA inaonesha hivi unajua kila jamba inakuonesha anga mfumo fulani. Yeah. Yeah. Na waenda tu huko tu kutu zone. Kuko zone baya. So wakati watu wali complain like nisikia government of Mombasa. Yeah, Mombasa wali complain. Raia waka complain wakasema unanua staff, kinua staff like mtu ya nakuambia anda kwa shopping ino mgea kuambia anda kwa shopping ino asa watu wako na kaveve hapo wala wakupa kusonga wakupa kusonga sasa like so malalimishi kafika huko so nikasikia kakua band wewe kama Meru unafila jewa hiyo wakibani MOGOKA ee wale kitu siku wale jewa MOGOKA upea mtu form mbaya
na ikumpea mtu eh utumia yani utumia but si ile sana but ile tu unajua wewe si ndo ambassador wa Meru ukisema hautumii ndio itabaki biashara zote za Meru zimeungua see wana tumia but si ile like so much people have some this but mimi utumia kama saa tu hivi Mwajira ni kitumia mingi nafanya na una zuba. Utaongele kizungu ya kare. By the way example, in case of watu wanasemaga Omeru una hasira. Eh tuko nayo lakini it depend na situation. Please, yani please mtu amekufikisha. Unaweza kuta mezoana na mtu akakufikisha level fulani. So akikufikisha wa level una jump. So see kujamii yetu ni action. Yeah. Action. Hakuna nikuongea tu. Wewe unajua baada ya kwanza kukaribika mbaya. Niko safe. Hakuna ananigusa leo. Niko na Meru kando yangu. So coming back to your music. Kuna ngoma gani mpya imetoka ama what's the plan? Nimetoa ngoma late for. Mhm. So kuna tumetoa inaitwa Mboka. Mhm. Mboka na Chinchwa Life. Yeah. So recently nimetoa Follow Me na ngoma inaitwa Do It Again. Yeah. So it's a zote ni banga ziko na message, ziko na lot of inspiration. Mm-hmm. Na but moja kama Do It Again leo ndio ndio kupati. Mimi like kama kijana mdogo, kijana anapenda kupati. So nilikam tu na party, Follow Me niliongelelea like life experience. Yaani bila pesa hakuna maana ya kufollow. Follow. Yeah. So mboka inamaanisha ukisota maisha na kwa ngumu na kwa ngumu kwako like na kwa tuseme inakuwa hard kuna kitu zifanya then chinchwa life kwa mbe nilimba ni kuinspire vijana youths unajua vijana like wana give up haraka yeah. So tam kama mimi nimesema wacha mbio trust the process na acha drama work smart as just a job so Isaac Kufeli. So that's your message go home. Yeah, work smart and trust Saja. Work smart, trust the process. Teacher Saja, Isaac Kufeli. Now watch mbio, skimbie kabisa. Skimbie like where kwa like na process yako like unajamnia kidogo you just do your own this your own. Usikwenda pressure, the pressure ni wao say. Yeah, that's when you get the vijana. Kwa platform zako utapata wapi? Kila pale ni Phelps 5 YouTube, Phelps 5 PHELPS then M5. Moja niweza Phelps 5 kwa nishaji. Actually, ngwana moja umalize, nikuulize spelling. What is the spelling ya yongo ya yujina? PHELPS. Like N na kwa silent, so nasema Phelps. Oh. Yeah. Yes, I put my name in here, you know, that I'm raised. M5, you can't put your mishangu. Like, M na malisha my. Then, M5 na malisha my God. God first. Before everything. Then, family, my fan. Fan, dio sasa, like, kamu kikosa watu watatu. Like, music as you grow. Yeah, sure. Then, music, then money. Nimependa vile umeweka money mwisho. Yeah, because si kila kitu about money. You need family, you need God, you need fun, you need your music. So yeah. Money is everything, but kuna zile vitu kikosa kwa life. You're not a youth, then you see mtu kabisa. So me like, mi upenda like kwa hizo four. Hizo four because those are my major thing kwa life. Yeah. Apo sawa. Yeah. Kuna anything unataka kuambia Wameru pale kwa kamera? Bana, wao ndio kutuma salamu maybe. Yeah, niko na tena kutuma salamu. Hapo home kuna kina Charity, kuna Shiro, kuna Brayo, kuna Oscar, na big up mother hapo. Na big up wa mafans wangu wote, like wale wananisupport. Like wananisupport, I really appreciate so much. Kama sisi singekuwa hapa, na singekuwa na ile courage ya kuongea. Really, thank you so much for your support. Kuna watu walikuwa wananiombea, so thank you so much for your prayers. Hope God atakuwa hapo na atakusaidia ufike mbali. Yeah, that's all I can say. Amen. Yeah, amen. Thank you so much kwa kuja.
Yeah, thank you. Thank you, DJ Jones. Shukran. Yeah, thank you.